aja nunggu nang kamu. Nang kadine ali babun haseno. Eh, ni aja watu haseno. Eh, fiti-fiti. Ni aja. Papua. Eh, kopiti ya. Ati tuko chonjo. Bana mimi kopiti. Bana ni kuturianga. Eh, lakini jua ni kari huku Meru bana. Ndio? Bana siadi. Eh, soje wape story sasa. Jana. Tuliendanga nini? Hapa zima. Tulikuwa kwa watu wata. Watano. Wata? Watano. Watano. Sasa tutakapatana na jamaa mwingine amenunua Mercedes. Tuna Mercedes. Eh, unajua Mercedes inakuanga fit sana kununua. Unajua kwa nini? Inakuanga na masi ukiride. Itakuaje? Unaona sasa inakuanga na masi. Unaona ukiride ndio maana ikaitwa Mercedes. Unaelewa? Hapana. Lakini sasa achana nayo. Unaona? Unaona sasa kama ukiingia mahali kama nini Swaziland? Unaona? Kuna hiyo rad. Unaona? Unajua kwa nini diitwa rad? Unaona kama kwa Bible kuna ile kitu inaitangwa Moses was promised a rad. Kwani unadhania Moses alitoka wapi? Si ni Swaziland, kwani unadhania ilikuwa rad gani? Hapana. Hapo hapana. Ni ukweli. Ni ukweli, si ndio? Ndio. Lakini akiri. Wewe si ukaelewa. Lazima ukue makini upate moral lesson. Unasikia? Ndio. Ni ukweli? Sasa kanafro? Kanafro? Kabisa kabisa. Kanafro. Sasa venye tuliendanga, sasa nikafika kidza. Si nikapata sasa mahali ameweka soda kwa nini kwa fridge? Ameweka nini kwa fridge? Soda. Ameweka chai kwa fridge. Chai. Chai eh? Sasa kufika pale watu wamejaa hivi watu ku kumi. Watu 11. Kari eh? Sasa nikapata pale ile kitu amebeba ni mchanga. Ni mchali. Yaani ilikuwa imeivana tu. Si ndio? Lakini watu juu naona masaa yangu imeenda. Wacha tupatane. Si ndio? Si ndio? Lakini mkuange makini eh? Wazi wazi. Wanane. Wazi wazi.